Tunasema huu ni huu jamaa akiwa amelewa. Nani huu jamaa ni huu? Eh, akiwa amelewa. Kuna bro yangu fulani natafuta amepotea. Anaitwa David Karioki. Yeah. Sasa hii inaonekana aje? David Karioki. Hata tu basi endelee kutafuta tu. Kuna bro yangu fulani natafuta amepotea. Alikuwa tu hit car yangu. Alafu alikuwa na nini na hizi ragged nywele hizi. Hata ndio picha yake hapa. Mimi mnaweza kuwa mmemwona. Hii sasa tutakwambia ni nini sasa. Huu ni mpaka niko na map. Huyu jamaa aliniambia ati amenitolea nini 3D. Tutasema huu ni huu jamaa akiwa amelewa. Nani huyu jamaa ni huyu? Eh, akiwa amelewa. Ndio aliniambia ati ndio. Oh. Aje boss. Unaweza kuona umse. Missing person. Ni bro yangu mazee amepotea. Walai. Angalia hata. Angalia tu. Ni missing person. Hakuwaga na socks. Atijua alishutiwa ama ni nini. Alafu nikaa alikuwa mlega, alikuwa maji. Bro, check inside here, bro. Alafu nikaa akunyolewa nusu mazee. Ujamuona. Brother wangu atafuta amepotea. Picha niko nayo hapa. Tuonyeshe tu mtu anaweza faidika. Eh. Wadi niko na map hapa. Kopaka na eh, non spot. Huyo hapa. Onka tu. Serious. Ndani. Sasa ni wewe ndio unakuja. Ah, walai. Ameniambia tena ndio 3D. Ah, kuja uone. Kuja uone. Ah, kuja.